akatoa hizo ushuru zote. Sasa hizo ushuru hazitakuwa tena. Vyombo vya habari vimeangazia kwa kina mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutokana na maandamano ya kizazi kipya. Paul Nabiso amefuatilia hatua zilizochukuliwa na vyombo vya habari vya kimataifa. Vijana wa kizazi cha sasa na usasa leo wanasema kumechemka. Nao wenye utani wa Kiingereza wanasema it is boiling nicely. Na vyombo vya habari vya kimataifa vimekuwa vikifuatilia matukio. Vijana wakiwa barabarani kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Shirika la BBC limesema kuwa vijana wakakamavu wa kizazi cha sasa wamejitokeza barabarani katika juhudi za kuilazimisha serikali ya Kenya kuondoa baadhi ya mapendekezo katika mswada wa fedha. Wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii na kupuuza wanasiasa katika mpango wao wa maandamano. Shirika la Al Jazeera lilimlika zaidi maafisa wa polisi na jinsi walivyowatawanya waandamanaji waliokuwa wakipinga kupanda kwa gharama ya maisha. Liliongeza kuwa kumekuwa na taharuki huku mamia ya watu wakiandamana Nairobi wakipinga hatua ya serikali ambayo wengi wanahofia kuwa itavuruga mfumo wa maisha yao. Huku maandamano hayo yakishamiri katika maeneo tofauti nchini, Sauti ya Amerika imeripoti kuwa Wakenya wamerejelea maandamano kutokana na ongezeko la ushuru tata, na hili linawatia wengi wasiwasi kuwa maisha yao yatasambaratishwa. Haijakomea hapo, imesema pia serikali ya Rais Ruto ambayo ina uhaba wa fedha ilikubali kuondoa baadhi ya matozo Jumanne iliyopita. Ila vijana wenye damu changa walikabiliana vikali na maafisa wa polisi katika mji wa Nairobi. Hatimaye shirika la Reuters lilitoa habari kwa upana zaidi na kusema kuwa mamia waandamanaji kote nchini walipigia kelele mpango wa serikali kukusanya ushuru wa ziada wa dola bilioni 2.7 za Kimarekani ili kujaza nakisi ya bajeti iliyopo. Waandamanaji wanasema kuongezeko la ushuru litapandisha gharama ya maisha na kuharibu uchumi pamoja na kuwahangaisha Wakenya ambao wanapitia hali ngumu ya maisha. Muhimu kutaja ni kuwa kulikuwa na taharuki katika barabara za miji kupinga mswada huu wa kifedha ambao una matozo yanayoweza kuongeza gharama ya bei ya bidhaa. Paula Biswa, KTN News. Na hatimaye jamii ya Agikuyu